kutawanya kabisa. Na muona wajeshime tento wa mabu wengi zengini. Nusu. Hey, apana, Mr. Kat. Sisi ya. Donke ni. Mwengi sawa kisai. Chunga ndo natakwa mpia. Usoto, usoto na. Yangu maneno. Sasa na nataka enda hapa kwa rafiki yangu. Nimu ya nu aliani zambu na niyo no. Johnny. Na ina umuna na kini mochote. Enu ichangami. Onde kia. Sa. Hey. Unichunga. Ni kwa bezo kwa saa ingine tuende kwa kule kukikao ya babaku mloko. Nasikia? Eh. Shikamo mzee. Shikamo mzee. Kindo shikamo. Samani kidogo. Ye? Kindo shikamo. Samani kidogo ni kisemeji. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Yani kukuombea tu nyumbani kwako mambo yanakwisha. Tangu kwangu kabisa. Kabisa kabisa ninapendeza. Tunisa kwako. Inaonekania moyo wewe ni mzuri. Mimi kitu moyo baba yangu. Tuko hapa baraka tuko ngai kabisa. Upate ile change sana franka bini ni franka kwa ni shida. Mpaka mpalo ndio mtu atike mtu mtu. Kuanza pata bila kutafuta. Kweli? Ndio. Yani ni kupata pesa bila kutegemea zinatoka wapi? Bruno usitaka. Yani zinamwangika nyumbani kwako. Ni neno la Bwana. Kuna roho takatifu kabisa. Tena zaidi ya roho takatifu. Kuna Mungu na roho ya chini ndio upanda juu. Twende. Ninapendeza. Twende baba. Ni nguruwe. Na maanisha nguruwe ni mwenye nini? Ni neno la Mwenyezi Mungu. Nguruwe ni nguruwe. Nguruwe. Hapa ndo kwa. Anuyani. Naona. Ouvre la porte ça. Ni nyumba inapendeza. Inapendeza. Asante. Inapendeza. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Ninapendeza, yani nitamtapeli umbama. Umbaba watu ni saulika, hata kidogo, hata nifaa. Mia kuwa mindo Mr. Kiwembe, Pastor Kiwembe. Mapame, mapame! Niko na surprise, nende surprise wa. Donke mapame, vraiment tout cas, aujourd'hui, j'ai la joie. J'ai la joie beaucoup, kabish. Avec toi et avec mon enfant. Parce que, nilikutana na, niba inunu wana. Onuwa hapa nani, pashitel. Et quoi, personne ne sait pas tomber à ton petit macouta. Aujourd'hui, les mêmes. Les canines, les chefs. Il y a un ami, un toto, et quoi? On nous moine, on a chican. Eh! Ah, passez-moi! Eh! Quoi? Bah, toi, ma chica, pourquoi tu es là, Nadab? Une toti, est-ce que tu es là? Non, mec, tu es là. Ah, pas un ami, on a dit, tu es là, dans deux minutes, tu es là, tu es là. Ah, bah, mais, tu es là, papa. On a dit, on a dit, on a dit, on a dit, batoto ni mashiku wabana ata akili ata. Ba mutake ito tu sumuba, bachuba tuwasosha. Mbe kwanza chungu ilifu kwa mintakwa wabile binishika, wabili utupashitele hata.
Why kwanza mtangumu mama. Eh, afanya priere atango nani. Yake pasteur akweli analomaka makuta lakini hauna hata kile kurezo. Ni machel hadi wana. Iko ule bwana iko na miujiza ya Mungu. Na kifanya tu hivi tumapepoti natoka. Eh, baba, hapa simama. Awaje kala pale bwana. Ule mtu Mungu tuni anano watu bwana. Asante sana. Inafanana kuwa wewe unaonekania kuwa mtu mzuri. Eh, bwana wewe jikala hapa wewe mtu wa Mungu. Madame. Watu mbele bwana tu pate. Asante tu faranga. Ninapendeza. Eh. Yaani mtapiga ni maombi ya Mungu. Unapendeza wewe tena. Inapendeza. Inapendeza. Sawa. Uprie ngine manga tu pate mangu. Asante. Mtapata Mwenyezi Mungu zaidi ya kukuita. Umuite wenu. Alo tu. Mimi ni pasta ni. Eh. Umshipeshe. Na nikwambia haya ulitunge hapa tu pa ni kwa nafasi kwa mimi nitapitia nichungu kuchukua yani nimejiacha kiki msatile fugu ni unatoka leo anji omba Mungu bwana leta hapa anje omba Mungu eh tunataka kwa kazi hapa nimejiacha kiki baba hapa ame wewe koma vipi epo ukome kwa jina la Yesu kabisa mkomeshe komeshe rafiki yangu huyu eh poa rafiki yako wewe nashangaa tuko na mwaka mmoja tunani mimi naye tulisoma naye kulemba. Eh. Oh bwana. Huyu. Yesi kwa pasite. Ale pasite le bwana sio tombe la topa te lo falanga. Pasta. Eh, hapa ya yeye kuomba nasema sasa tumpatie kwa makuta. Huyu pasta huyu. Chitano chino bwana utangua ndio maombi. Acha kwanza. Huyu pasta. Wewe koma. Usijaribie kwa sasa. Mimi ni pasta ndiye kamilika. Wewe John, pasta pilo. Wapi? Naomba ni 10,000. Na wapi? Gulube 10,000. Gulube fukshoto. Wewe hata wapi na wapi? Sasa mimi zangu makuta wapi na wapi? Hata nguo ngalo ni upalanga. Na mama tunga kwanza. Dito data na mwetu bibi mondoso. Mzee yale ilikuwa ni majaribu. Huyo mtoto wako mwenye ndo aliniambia kuwa nije nikutapeli. Ni kuombe pesa tutagabula mimi naye. Mumalizane na mtoto wako. Makoma. Bora ni familia, mumalizana mtoto wako ndio aliyosema kwa nije nikutapeli tupate pesa ya maharage. Maharage. Naenda. Wewe. Tio. Tio kazi gani? Muko complice na huyo bwana? Hapana, usimseme mtoto hivyo. Hapana, chukua kinywa. Unamleta huko. Alikuwa na mtoto wangu huko kwa alisema hivi. Ya sema kitu gani? Alisema nini hapa? Biko complice na huyo bwana. Hapana. Kama mama na baba. Kaja tachoke kimwa. Chama. Hapana bwana yeye tukufika mtoto hapa na kana sema huyo bwana yuan. Asi akusema vipi? Si mtoto ndo alianza mjuu. Oui, asema na yuan. Donc, biko complexe. Papa. Somme même une tumeur. Ah bwana. Peta ta sope kimwa. Ah vraiment tu crois je vais te chasser tout de suite. Et je vais te chasser ici. Toka pale pumbafu wewe. Nisimo pata na courage nisha. Deja ni kwa chakona na courage ken somba ni pata lo falanga mango bwa ni bora saka ine. Na saka mlo churu churu. Sisi sote hapa kutia mbia hivi. Bwa tu ndimela na pombe sio. Na wewe na ule bwana na. Banyama bato.